au manabii ama mitume kwamba huyu ndiye tunamwamini na huyu hatumwamini. Kwa sisi Waislamu tunawaamini wote pasipokuwa kubagua. Jambo la tano, tukawa sisi Waislamu katika imani yetu tunaamini juu ya kufa na kufufuka, kwamba baada ya watu kufa, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu ambaye amesema tabaraka alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, kwamba utukufu ni wake yeye Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kifo na vilevile uhai, kwa maana kifo ndiyo msingi na uhai ni zawadi. Kwa hivyo lazima tutarudi katika hiyo asili ambayo ilikuwa ni ya kutokuwepo ama kufa, na vilevile tutafufuliwa tusimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imani hiyo sisi Waislamu tunaamini juu ya imani ya kufufuka, na hatuna shaka juu ya jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua wafu. Hilo ni jambo sahali na tulilifafanua. Jambo la mwisho katika imani ya Kiislamu tulieleza hapa ni imani juu ya qadar, kwamba mambo haya tunayaona na kuyashuhudia yalishapangwa kitambo, yalikadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya miaka 50,000 kabla ya kuviumba viumbe. Kwa hiyo sio kwamba Mungu huwa anashtuka ama anashangaa kwa yale yanayotokea, bali anayajua ama aliyajua kwa elimu yake yenye kuenea kila kitu, anayafahamu mambo haya. Kwa hivyo mimi na wewe ndio tunakuwa wageni katika jambo hilo. Kwa hivyo huu ndio msingi ambao imesimamia imani ya Uislamu. Mengineyo yatakayofuata ama yanayofuatia yanakuwa ni matendo, na tuliweka wazi na tena tunaweka wazi. Kwanza tunakaribisha yoyote ambaye anatamani ama ana haja ya kuingia ndani ya dini ya Uislamu aje mbele yetu. Meza iko hapa na sisi tutaweza kumwelekeza. Hatutozi ushuru wowote wala faini yoyote wala mateso yoyote ambayo tutakutesa ati baadaye ndio uwe Muislamu, bali wewe mwenyewe utatamka kwa kinywa chako ukikiri kwa moyo wako kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na vile vile utashahadia kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na utashahadia hapa kwa moyo wako, kwa ulimi wako, kwamba hakika Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu, bali yeye ni mmoja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walimu wako hapa, na yule yoyote ambaye pengine bado anatashwishi, yani anashaka juu ya jambo hili, vitabu viko hapa mbele yetu. Tutajifunza kwa utaratibu pamoja nawe, pahala ambapo hujashiba vizuri uweze kushiba. Kwa hivyo baada ya jambo la iman katika dini ya Uislamu, katika tendo la msingi baada ya kuamini Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika ama washirika, kwa sababu haiwezekani kwamba Mungu awe na mshirika, na hili tumeweka wazi. Usije ukadanganywa siku yoyote kwamba mtu akakwambia kwamba 1 + 1 + 1 = 1. Huyo atakuwa ni mrongo. Moja ukijumuisha na moja halafu ujumuishe na moja ati bado ni moja, ujue huyo ni broka, anakutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Mungu hana miungano kwamba ana trinity ama anakusanywa kama chungwa ati ndio awe. Hiyo kama mtu ana ushahidi kwamba ni Mungu ni miungano, meza iko hapa, vitabu viko hapa, Biblia ziko hapa, Qur'ani liko hapa, aje atoe ushahidi. Sisi tutanena na yeye kwa upole kabisa na kwa utaratibu, ili atudhibitishie, na sisi tutamweka wazi kwa Mungu mmoja wa upekee na wa kweli, ambaye ndiyo anayestahili kuabudiwa peke yake.
hivyo baada ya hii imani, tendo la kwanza ambalo mmoja anahitajika sasa aweze kuinvest mbele ya Mola wake ni jambo la kusali. Kusali, kumuomba. Na nashukuru sana hapa mbele kulifundishwa hii darasa ya namna ya kusali na masharti ya kusali vile inavyotakikana, na vitabu vyote vinakiri juu ya mambo haya, na manabii na mitume vile vile wameweza kuyatenda, na ushahidi wa wino uko hapa. Hatutaandikia mate, wino uko hapa, tutakuweka kwenye usawa. Kwa hivyo ikiwa imani yako itakuwa ni ya ukweli, basi tendo hili hutafaulu mtu yoyote mbele ya Mungu ambaye hatafunganisha na matendo. Matendo bora katika matendo yote ni kumwabudia Mwenyezi Mungu kwa njia ya kisheria ambayo ni sala. Hiyo ndiyo mafungamano, na hayo ndiyo aliyanena mtume wa mwisho, nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba as-salatu imaduddin, kwamba sala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, na yeyote ambaye atasimamisha maombi kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu, basi huyo ndiyo mtu atakuwa na dini. Lakini kwa mtu atadai kuwa na dini na hawezi kusali, huyo madai yake yataporomoka, kwa sababu hayana ushahidi wala ukweli ndani yake. Kwa hiyo jambo hili ndilo ambalo kiongozi wa Waislamu baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka dunia hii, ambaye kiongozi wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati siku ile adui alikuja kama anaendesha maombi wakati wa sala ya alfajiri ama ya asubuhi, akamchana chini ya kitovu chake na jamvia ama na panga alilokuwa nalo. Katika vile alipozimia, akabeba mkiti mpaka nyumbani kwake. Wakati aliporejesha fahamu, aliuliza swali la kwanza, aswala nas, je, watu wamesali? Wakamwambia naam. Walipomwambia ndio watu wamesali, akawaambia la habbata fil islami man la salata la, kwamba hana heshima yoyote, hana utukufu wowote mtu yoyote ambaye atajinasibisha na Uislamu na ikawa hawezi kusali, madai yake hayo yatakuwa yameporomoka, yatakuwa sio ya kweli. Kwa hivyo kama uliambiwa kwamba leo sitakuwa mrefu wa ufafanuzi na mazungumzo marefu, kwa leo tunawakaribisha kwa kiwanja hiki tunene katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, na tunakaribisha kama kuna bishop yoyote, pastor, reverend, kuliko kuacha tu mtu wa kawaida aje mtu ambaye anajua maandiko, tuweze kunena na kuelekezana kwa njia iliyo nzuri sana. Karibuni mwalimu. Nina nimeongezewa dakika 3 katika nafasi hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna jambo ambalo kidogo linaonekana kama ni ubaguzi ambao Waislamu wanakuwa nalo, na vile sisi Waislamu tunaliona na kulielewa, si ubaguzi bali ni jambo ambalo ni la maamkuzi. Muislamu popote pale akitoa maamkuzi, utasikia akitumia haya matamshi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani akisema kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu. Haya ndiyo maneno ambayo huwa ametumia. Ukishaelewa maneno haya, utaelewa kwamba kumbe hizi salamu ama haya maamkuzi tayari ni maombi ambayo yatokayo kwa Mwenyezi Mungu, ambayo huwa tunaombeana.
yani amani. Ndio dini hii ya Uislamu inasifika na jambo la amani, ndio inasimamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola Muumba mwenyewe katika sifa na majina yake anaitwa As-Salam, yani yeye mwenyewe ndiye mwenye amani. Na kwa hivyo amani haitokamani isipokuwa huwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na wala haiwezi kurejea isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dini hii ya Uislamu imesimamia jambo hili la amani. Kwa hivyo ni maamkuzi, na hata katika maandiko hapa utapata wazi kama vile wenzetu wanavyoamini kwamba aliporudi mwana wa Maryam mama Yesu kwa wanafunzi, hakuenda kwao na akasema praise the Lord. Yeye atakuwa ni uongo. Yeyote ambaye atakwambia Bwana asifiwe, wewe ni mkora, ni broka. Salamu za Yesu utazisikia hapa. Yeye alisema ashurum, yani amani ya Mwenyezi Mungu juu yake. Hiyo ndiyo salamu wanazozitumia Waislamu, na kwa hivyo Yesu pia alikuwa ni Muislamu na manabii wengine ama mitume wote. Kwa hiyo sisi mtu ni moja tu, kuanzia kwa manabii waliotangulia mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani za Mwenyezi Mungu juu yake. Shukrani jazakallahu khairan. Naam, sadaka Amir Kasim kwa mawaidha yako, ni mawaidha ambayo yana manufaa kwa wale wenye kutaka kujua na vile vile wale wenye kutaka kusikia. Kwa hivyo baada ya Amir Kasim kuondoka, niliona muhadhiri maarufu mahiri ambaye anaitwa Yunus Mango. Tafadhali takupatia dakika 5 ili nawe uzungumuze na watu katika hili soko la matunda na biashara ambayo tunafanya hapa leo. Sisi Waislamu ni kufikishia watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Sheikh, tafadhali dakika 5, fikisha ujumbe, tuwe salamu na ufikishe ujumbe kwa umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alwahid alahad alfarد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. خلقنا فسوانا وهدانا الى المعالي والهدى والتقى، انه ربنا الرحمن المستعان على ما يصفون. Mzangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi sitasema kama Kiswahili. Mimi najifunza lugha ya nyumbani na ili hata nyanya aweze kupata vizuri, na kwa sababu labda kuna ndugu zetu ambao sio Maluya, nitachanganya basi kibidi, lakini ningependa mno mimi kusema mahubiri yangu yote katika lugha hii. Basi mimi sitakuwa na mengi, mimi nataka tu nifikishe ujumbe kwenye masikio ya watu nebabonanga mbu abarumwa bose okujagira Adamu omubiri omundu owokulanga okubonaku Yesu omulumwa miaka 611 Muhammad yebulwa olwanyuma lwa Yesu okulwa kusha yebulwa mwaka 571 Muhammad yebulwa mwaka 611 Muhammad anyono bulumwa. Muhammad alipata utume katika mwaka wa 611. Na ili wewe ndugu yangu Mkristo ama wewe Muislamu upate kuwa na imani thabiti ya kwamba dini hii ni moja, angalia jinsi Muislamu anavyomrespect Yesu. Angalia jinsi Muislamu anavyompenda Yesu. Mimi au Waislamu kwa jumla
hawezi kuzungumza juu ya mtume yoyote kwa ubaya, Muislamu akakuacha. Hata kama Muhammad anatukanwa, alipenda kuoa, alioa wanawake wengi, lakini huwezi kusikia Muislamu labu na Yesu ya Musumba ama na Suleiman yatesha bahasi 1000 na Daudi Yesu ya Mudamba yanda bahasi 100. Muhammad alikuwa na wanawake 11 peke yao, lakini Daudi alikuwa na wanawake 100. Suleiman alikuwa na wanawake 1000, na wote hao Mungu hakuwalaumu. Lakini mimi nataka niwafundishe kitu kimoja tu. Nataka Wakristo walio hapa na ndugu zangu Waislamu walioko hapa, ni nani anajua jinsi mtu wa kwanza alipokufa, jinsi alivyozikwa? Adamu ndio mtu wa kwanza kufa. Nyasaye yarao malakoshina omunafwa asikwe arie. Kila kitu kwenye dini, ndugu zangu, ni ibada na lazima iendane na sheria. Lazima sheria ifanye kazi. Mungu lazima kumanyie. Mmoja kufunga mnafunga ngamuri, mmoja kunama mnalama ngamuri, mwamufirirwe mnashika ngamuri. Hiyo ndio haki. Adam alayhi salatu wassalam, Adam yafua kutalo kuno na maremi yake yele fundala niliye warante rokufua nale kanyine Hawa na mulonda ulwa mwanu mwakamulala niliyo ni wala basata nabanje kufua ngala kama kasi neno. Omuntu wa kwanza kufua yali Musata umwana wa Adam Kain, okubira kufua yali Adam omusata abakasi bashiri. Kwa Adamu alipokufa, Mungu alimleta Gabriel na Mikaeli na Rafaeli kufundisha wana wa Adamu jinsi ya kuzika. Gabriel alikuja, Rafaeli akaja, Mikaeli akaja ili afundishe watoto wa Adamu jinsi ya kuzikana, na wakawaambia watoto wa Adamu, hivi tulivyofanya ndivyo mtakaofanyiana kwa kila atakayekufa. Walikuja na nini? Walikuja na maji kutoka mbinguni, wakaja na sindano kutoka mbinguni, na manukato kutoka mbinguni, na jembe na kipapuo cha kuchimba kaburi. Gabriel na malaika wake wawili waliokuja nao wakasimamia zoezi la kuchimba kaburi, ili watoto wa Adamu wapate kujifunza mtu akifa anafaa kufanyiwa hivi. Mzangu, haki ya Mungu, watu wanasema Muislamu anajipendekeza kwamba yeye yuko sawa, lakini tutakapoketi kwenye maandiko tukasoma maandiko vizuri, hakuna dini nyingine itakayobaki duniani isipokuwa Uislamu. Kwa sababu angalia ndugu zangu, sishambulii, lakini natoa kama mfano. Kila kanisa linauzika mtu wake tofauti na kanisa lingine. Kila kanisa linabatiza wafuasi wake tofauti na ubatizo wa kanisa lingine. Lakini Muislamu utampata mtoto akishazaliwa anabaki Muislamu, hasilimishwi, basi anabaki yeye Muislamu, atakufa akiwa Muislamu. Sasa turudi kwenye maziko. Gabriel alifanya nini? Walichukua yale maji wakamuosha Adamu, na tukapata Muislamu mtu wake akifa lazima aoshwe, lazima aogeshwe mtu yule, wakampaka na mafuta. Muislamu akifa mtu wake ataoshwa vizuri kwa taratibu na apakwe na mafuta. Gabriel akaja na sanda, wakashona sanda mbele ya watoto wa Adamu wakiwaona Adamu atakufa, watoto wake wanaangalia zoezi la kumzika baba yao, ili atakaye kufa na yeye azikwe hivyo. Katika hali hii utakuta ya kwamba baadaye Gabriel akasimama. Watoto wa Adamu wakati huo aliyowaacha duniani ni watoto wake walikuwa 240 wa kuwazaa, 240 children ambao Adamu aliwazaa wenyewe, lakini dunia kwa jumla ilikuwa na watu 40,000 ambao Adamu aliwaacha hapa. Naomba
Mkristo yoyote pasta, Mkristo yoyote ambaye ni mfuasi, Muislamu yoyote anayejiita Muislamu, lazima usome ili uweze kujua ukweli wa jambo linaloitwa dini. Dini ni sheria ambayo Mungu ametupatia sisi. Tukitaka kuoa tuoe vipi, tukitaka kusali tusali vipi, tunaposafiri tusafiri vipi, tunapoishi na majirani tuishi vipi, na tutakapokufa tuzikane namna gani. Baadaye Adamu alisimama, malaika Gabriel walisimama wakaweza kumwombea Adamu. Ndipo nakuta Waislamu wakimwombea mtu, wanasimama laini, kiongozi anasonga mbele kidogo, wanaanza kuzungumza na Mungu, wakimwambia Mungu, Mungu amekuja huyu mbele yako, kama ni mwema pokea wema wake, na kama ni mbaya Mungu basi msamehe makosa yake. Tunasema hayo kwa ufupi, alafu tunakwenda kuzika Adamu. Kaburi lake liliangalia sehemu hii ya kutoka jua, na miguu yake ikaangalia upande wa chini, na uso wake ukaangalia upande wa kusini, kaskazini. Hivyo ndivyo Waislamu wanapozikana mpaka kesho. Muislamu akifa lazima azikwe haraka haraka. Hakuna mambo ya kuweka matanga amasika akanyangaino kama naniye matala hata mwezi wa Kristo mnulanga, lakini ni ile tu kwamba elalo kusinaru usiumushi owashafire kweli motiro kulelo kunuka kunukuru kuyokeranga mulwanyi abantu barumakira mubashina bashinanga mubulayi umuntu atwira ubulayi namba bashinanga mukina shikwire mukunogo mwana wao watwira wali kujela newena wahatomuziko tata kushamasha oshinanga mwana kubulayi kutiro kulelo mujela numogo shinanga mbuturungwa. Ndugu zangu wa Kristo na Waislamu, wako Waislamu mpaka leo hila wao mtu akifa wanaweka ngoma, lakini mbele ya Mungu tutakwenda kuulizwa, hakuna atakayebakishwa. Ndio sababu Mungu akasema siku hiyo ni siku ya malipo, ulichokifanya utakwenda kukivuna. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu Waislamu, sheria ni lazima ukae chini usome, vitabu vya Mungu lazima visomwe. Na mimi nataka nitoe aya moja tu kuhusu, nikiuliza kwamba Yesu tutajua Adamu alizikwa namna gani. Swali langu la pili ni kwamba Yesu mwalimu mtakatifu alifundisha watu kumwabudu Mungu namna gani? Kwa nyimbo ama kwa gitari ama kwa makofi ama kwa kucheza? Muhammad na yeye aliweza kusalisha na kufundisha namna gani? Msomaji huko hebu nisomee Amos 5:18 mpaka 22. 5:18 mpaka 22. Nasemaje? Kitabu cha Amosi. Inasema kama ilivyoandikwa. Ole wenu ninyi mnaotamani siku ya Bwana. Ole wenu ninyi mnaotamani siku ya Bwana. Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza, wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliyeingia katika nyumba akauegemeza mkono wake kutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza? Wala si nuru. Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu. Mimi nazichukia sikukuu zenu. Nazidharau. Biblia inasema nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mmenitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaangalia sadaka zenu za amani.
chochote kinachofanyika kwenye nyumba za ibada kwa leo. Na ndio sababu tumekuja hapa ili tuambiane, hatujakuja kumshambulia mtu. Sote tunataka kuingia mbinguni. Sisi kama Waislamu, kwa iwapo tumepotea, ndio turekebishe. Sisi wana wa Adamu sote, hakuna atakayesema yeye ni mwana wa mtu mwingine. Tumekuja hapa kwa sababu turekebishane na tuweze kuwekana sawa, ili tuweze kuingia mbinguni kwa pamoja. Hebu shuka tena katika Amos huyo Amos 8:3. Unasema hivi tena nyimbo za hekaluni, zitakuwa kilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mbona? Kwa sababu Waislamu wakisema taratibu bila kelele, hawaimbi. Yangu pasa, hebu hatusemi Ukristo namna gani, lakini waambie watu kilichoandikwa. Ambia watu kilichoandikwa, ili watu waingie mbinguni siku hiyo kwa amani, kwa furaha na nderemo, ili Mungu atubariki na abariki nchi. Kwa sababu hii mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kuweza kuyazungumza. Nasema mtarudi inshallah. Nasema Mungu akipenda nitakuja kuandika leo ubiri mwenzangu akishafika, nami tukiteka na kupata nafasi nitaweza kurudi kwa ajili ya kufundisha moja mbili apendapo Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.